Mimi nataka kuambia, nimekuwa Jubilee miaka 15 na kuendelea. Na nitaendelea kuendelea hivyo hivyo. Na kuna kitu kimoja tu nataka utufanyie. Wewe una watoto 26. Vile una watoto 26, yani vyama 26. Kura zote, nimefurahi Joyce Lay na Shube. Paka Joyce Lay ndiye anampatia Shube hivi, nimefurahi sana. Lakini nasema hivi, wewe bwana acha tukutafutie kura. Kuhusu hapa chini, tuache wenyewe. Either independent, either Jubilee, either yote. Hakuna, tusemeni ukweli jamani. Hakuna mambo ya zoning hapa. Mume nguvuze. Asante sana. Bora kura kwa Raila Amolo Odinga. Asante sana. Sisi watoto wako wa Wiper ni birth certificate imeandikwa Azimio. Wale wa Jubilee ni watoto wako, birth certificate ni Azimio. Wale wa DAP birth certificate ni Azimio. Hata wale wa ODM. Kwa hivyo hapa chini tuachie tikanagane wenyewe. Pale juu kura zote ni zako. Mimi nawaomba, nimeona magavana ni tano. Senators sijui ni wawili au ni wangapi. Women rep ni watano. Sisi hatuna kura ya Taita Taveta. Nyinyi ndio mtachagua. Lakini ikiwezekana, kwa hii nyumba yetu inaitwa Azimio, naomba tuketi chini. Sababu tukiwa tano na wapizani wawe moja, utakuja watapenya na tutapoteza. Na tukipoteza, baba alete mpango yake, gavana awe hamsiki, itakuwa shida kuwaletea ile tuko nayo. Mimi nawaomba sana, tukae kwa nyumba tuzungumze.